Mungu Baba, naomba kwa ajili ya kuvunja na kuteketeza hizi nguvu za giza zote ambazo zinazingira katika nyumba yangu. Ninaomba kwa ajili ya uzima, ninaomba kwa ajili ya kukemea pepo mchafu, shetani, nguvu zote za giza, nguvu za giza zote naomba ziondoke. Nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Haleluya. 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 Ni nani aliyewapa mamlaka kumtimua nyota humu ndani? Mnajichukulia maamuzi, si ndio? Lakini kaka, hakuna cha lakini. Alafu ninapozungumza sitamani kumwona mtu mwingine anaongea. Si unanielewa? Mimi mnajua nyota yuko humu ndani kwa ajili ya nini? Msitaki kunipanda kichwani. Msitaki kujiamulia maamuzi ninayotaka nyinyi humu ndani. Mimi ndiye mwenye mamlaka na ndio mwenye maamuzi ya kuzungumza nini kiwe na nini kisiwe. Nyota! Nyota! Jo! Nazungumza na nini? Hiki ambacho mmekifanya siku ya leo ni kuvuka mipaka. Haya, ni nani aliyemleta nyota humu ndani? Ni wewe kaka. Kwa nini mnamtoa nyota humu ndani? Lakini kaka, hata ingelikuwa ni wewe, ungefanya maamuzi kama haya. Nyota sio kuja kunichungulia mimi ndani. Uliniambia? Lakini kaka, hakuna cha lakini. Hivi ambavyo mnavyovifanya mnajisahau. Kumbukeni, nyinyi wote ni wakuja humu ndani. Sasa muda wowote mnaweza mkaondoka. Mume wangu, hata hivi nyota amekuwepo mjeuri sasa hivi. Yaani kimwambia kitu hata anisikilizi. Ananijibu vibaya tu. Hilo unasema wewe. Nyota, anachozungumza dada yako ni sahihi? Kaka, mimi unajua ni kweli. Hakuna. Sikilizeni nyinyi. Kuanzia sasa hivi sitaki kumuona mtu yoyote humu ndani. Kila mtu achukue mabegi yake, muondoke. Sasa mume wangu, kweli tuondoke kwa sababu ya nyota hivi kweli? Hata ufikirie. Nyamaza. Ninazungumza na wewe unazungumza. Ni nani mwenye mamlaka kuzungumza humu ndani? Sitaki kuona mtu yoyote ananijibu nikiwa nazungumza. Nilichokiongea ninamaanisha. Sasa basi, naomba mnyanyuke, kila mtu aondoke. Grace, usitaki kutuona sisi kama wajinga. Na usitaki kutuona kama hatuna akili timamu. Nina imani kwa hili. Wewe ndio unahusika 100%. Tena usije ukajaribu kunidanganya chochote. Grace, hivi unaweza kuniambia Mr. Mponda kapajuaje hapa? Na kamleta nani? Unataka kusema kwamba alilala akaota akapajua hapa? Siku zote najiuliza, mtu gani anatusaliti? Tukifanya jambo haliendi. Tukipanga mikakati haifanikiwi. Kumbe msaliti mkubwa ni wewe, nyoka shetani wewe. Hivyo unajielewa kabisa. Sei, umepatwa na nini? Mbona unaongea kama umechanganyikiwa? Nisikuelewi. Sasa hilo nao ulisema wewe, linawezekana vipi? Hali ya kuwa tumepambana wote mpaka kufikia hapa. Inawezekana vipi kuwa msaliti mimi? Yaani unavyoongea kama mtu kweli. Wala hata mshipa wa aibu huna. Yaani unamkaruka huku na kule. Uwezo ukanidanganya kuniambia kwamba eti hamna kinachoendelea sio nini na nini. Hali ya kuwa Mr. Mponda anafika na wewe unafika. Yaani kuonesha kwamba mlikuwa mnaongozana kipindi mnakuja.
Grace, unachokitafuta utakipata soon. Nyota, nikijaribu kurejea maneno ya mchungaji, kuna taswira nyingine ambayo naipata kwenye kichwa changu kukuhusu wewe. Unajua, mchungaji alisema mambo mengi sana kukuhusu wewe. Mchungaji alinisihi pamoja na kuniomba niweze kuwa karibu sana na wewe, nikulinde, nikushikilie, sababu wewe inaonekana ni msaada kwangu. Na hilo mimi nalithibitisha. Tangu uje kwenye maisha yangu, kuna mambo mengi sana naona yamebadilika. Najikuta mambo yangu yanakuwa mpesi, aliyakuwa nipo katika kipindi kigumu, na ndio maana nikaamua nikuitia hapa. Nyota, kwa nini unaamua kunisaidia? Kaka Mponda, Uniwezi kwa nguvu, labda uniwezi kwa ujanja tu. By the way, nikupongeze sana, sababu kazi niliyokupa uifanye, umeifanya ipasavyo. Hongera sana. Lakini mara baada ya hii project, kuna project nyingine ambayo nahitaji nikupatie. Unajua lengo, nahitaji tuwasambaratishe kabisa wapumbavu, na nakutegemea katika hilo. Sawa, usijali kuhusu hilo Mr. Mponda. Labda tu nikwambie kitu. Niliweza kufanya kazi yangu kwa uadilifu, na mpaka sasa hakuna mtu yote aliyeweza kunigundua. Hili mimi nililijua, na nilianza kukufuatilia mapema kabla hujagundua. Ulikuwa nahisi ni siri sana eh? Mr. Kapuya, mbona sikuelewi? Kwani kuna kitu chochote ambacho umesikia labda? Mnahisi mnaweza mkafanya kitu chochote na mimi nisijue? Haiwezekani. Na kama ni hivyo mmejidanganya. Na kwa taarifa yenu, hamwezi kufanikiwa chochote, kwa sababu mmejisahau. Hamjui mnadili na mtu wa aina gani.
Oya, mimi ni Mafia, itawasumbua. Mimi simaanishi hivyo ambavyo unavyofikiria wewe. Uwe na siku njema. Umeanza lini uchawi? Unasema mimi mchawi, kumbe wewe ndo mchawi. Sikia nikwambie Sipa, sikuwahi kuwa mshirikina na sitokaa niwe mshirikina. Hivi hivi na imani yangu unavyoniona mimi dada yako, ndivyo nitakavyokufa hivyo hivyo na imani yangu. Kwa hizo tabia ulizozianza, ulipofikia ni pabaya mdogo wangu. Yaani wewe ndio wakunitokea njiani kama mzimu. Mimi mshirikina? Ama kweli wanga wanajisahau sana. Yaani uchawi wako wewe na upuzi wako uliokuwa unafanya dhidi yangu, umeamua kunihamishia mimi, si ndio? Na kuuliza, si ndio? Sikia dada, mimi sidhani kama na mjadala na wewe tena katika maisha yangu. Yale yote niliyoongea huko mwanzo nadhani yanatosha. Sasa hivi ni kufanya tu maamuzi. Nishasema sitaki undugu na wewe, na kuomba zingatia. Kama ulivyoamua kunikana mimi dada yako, hata mimi vile vile nishachukua maamuzi yangu. Kwa hizo tabia zako ulizoanzisha, hapa nilipo namsubiria kaka yako. Akifika tu utajua mwisho wake. Unasema nini? Kaka hawezi akakukuta hapa. Yaani hivi tunavyoongea una sekunde hizi za kukaa huko ndani. Mlango ulioingilia ndio mlango unakwenda kutokea. Sijui tunaelewana? Changanya mbariga zako utoke katika hii nyumba sasa hivi. Stoki. Nini? Nimekwambiaje Sipa? Huu mguu unaoona hapa, kwa leo sitoki nje pasipo kuonana na kaka yako. Dada, toka! Stop. Toka! Afu unaona kama hivi unataka kunzoea sana, si ndio? Siku zote nilikuwa nawaza na kufikiria, ni nani anayevujisha siri zetu? Sikupata majibu kwa mara ya kwanza, lakini nakumbuka ile siku ambayo niliamua kufanyia challenge. Nilibaini jambo, na nilibaini jambo kupitia nyuso zenu, na nilijitahidi sana kuliepusha hilo na kuwasihi tuwe kitu kimoja. Lengo la kuwa kitu kimoja, tufike tunapopahitaji, tupate tunachokihitaji pia. Na sio hivyo tu, nilijitoa kiasi kwamba niweze kuinua kimaisha. Ukumbuke awali tulikuwa wengi sana, na kila baada ya muda tunafanya mchujo, tunazidi kupungua. Maana yake tunatoa watu ambao sio waaminifu, tunaingiza watu ambao ni waaminifu. Maana yake kila tunapoweka watu ili tufanye mambo yetu yaende sawa, watu wanakuja tofauti. Na ndio kisa cha sisi kuendelea kupungua.
Grace ndio msaliti wetu. Mr. Kapoya, nakubaliana na wewe kwa 100%. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa namwangalia nyendo zake nilikuwa sizielewi. Na nilipokuja kustuka ni pale tunapanga mipango inafeli. Yaani tukipanga hivi mipango inaenda hivi. Na kama unakumbuka ile siku ulipotuacha hapa mimi na yeye, nilijaribu kukaa na kumdadisi. Lakini alirukaruka kama maharagi. Kwa hili uliloniambia, nimejaribu kuunganisha na ile siku alipokuja na mponda humo ndani. Sasa napata majibu kamili. Na ukiwa unamwangalia wala uwezi ukamzania hivyo. Yaani ni mnafiki aliyepitiliza. Kwa hiyo mimi hapo cha kushauri Mr. Kapoya, kama ameamua kutusaliti, wewe achana naye. Kikubwa tumebakia sisi wawili. Basi tupige kazi. Au kama unaona kwenye hili kundi letu tumebakia wawili inahitajika mtu wa kuongezeka, basi nitafute. Kama haiwezekani achana naye. Na si hivyo tu. Nimefuatilia nyendo za Grace. Hatua kwa hatua. Huwezi amini kwa macho yangu. Nimemkuta nyumbani kwa Mr. Mponda. Yes. Na baada ya kuniona alistoka. Na si hivyo tu. Ameongea mengi sana. Na mpaka kupelekea kama nimerudi kwenye mikono ya Mr. Msongo. Lakini nimeshampasha habari. Achunge sana maisha yake. Je, kisikaanzisha ubaya na mimi? Nataka atambue nilimtoa wapi na sasa yuko wapi, kafanya nini. Mimi nakubaliana nawe. Nitakaloamua sawa. Nimekuamini tufanye kazi. Nakuamini. Ukija kunisaliti kama mwenzio, unajua kitakacho kukuta. Kwa na imani na mimi. Sitegemei hayo. Karibu. Ndio dada, nakusikiliza. Ni muda mrefu hatujaonana. Karibu. Asante kaka. Nimefurahi kukuona pia. Maana kila nikija hapa sikukuti. Ila leo nimefurahi kukukuta. Ni kweli, hubizi wa majukumu. Ni kweli kaka. Naelewa. Lakini mimi kilichonileta hapa sio jambo kubwa sana. Kaka, mimi kilichonileta hapa, najua hili ninalotaka kukuambia litakuumiza na utashangaa sana. Lakini ndivyo inavyotakiwa. Inafikia hatua binadamu tunatoa maamuzi magumu, sio kwa kupenda, ni kulazimishwa. Najua hutonielewa kwa hili ninalotaka kukuambia. Ila inanibidi nikuambie. Mimi kwa sasa kaka, naomba niendelee kuwa na maisha yangu. Nimuache mdogo wangu naye akae na maisha yake. Anahitaji iwe hivyo. Na mimi katika hili nimeamua kukubaliana naye kama anavyohitaji yeye. Nimeweza kumlazimisha mdogo wangu. Nimembembeleza vya kutosha. Kila mara namfuata. Lakini kawa ni mtu mwenye jeuri, kejeli, haeleweki sasa hivi. Uchawi sio uchawi, mzimu sio mzimu.
Kiuhalisia mdogo wangu umebadilika sana. Okay. Kwanza niseme pole sana. Lakini hiyo hatua ambayo mmefikia sikuwa naifahamu kabla. Umefanya jambo zuri la kiungwana. Mimi ni kuahidi kitu. Nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Kaka, mimi na Sipa tumefikia mwisho. Na hili halitokaa liwezekane. Hapana dada. Huko ulipofikia ni kubaya zaidi. Mimi nafikiri bado kuna muda na nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza katika hili wote kwa pamoja na tukafuata suluhisho. Lakini wewe kusema kwamba udugu ufe, sioni kama ina afya hiyo. Mimi nikuombe kitu kimoja. Hili swala naomba uniachie mimi. Alafu mimi nitajua namna kufanya. nakupenda sana दिल मेरा wewe tu nilipokuona baby moyo ulidunda mapenzi ya ghafla nikawa nauguza तेरी आँखों में nikaona dunia wewe ni malaika wa maisha yangu pia ukicheka najikuta napagawa penzi lako baby linanichanganya usiku kucha nawaza sura yako meri jana siwezi acha mapenzi yako kuchi kuchi baby nakupenda dili yangu yote ni yako mrembo habibi wangu usiniache teri mohabbat limenigusa moyo kuchi kuchi hota hai nikikuona moyo wadas nakuhitaji karibu na mimi my sweetie jan romance